What's up guys, it's a girl today, brandi kama kawa ida jamani ndani ya Mombasa County 001, ukisikia mwingine ni photocopy. Sio. Na leo basi nimeza kutembea maeneo moja fulani amazing sana Ukunda. Nimesema lazima nivuke niweze kumtafuta huyu mwanadada because you guys have been asking for her all the time. Mpaka nikasema nyakamani njabere, yani lazima nimtafute huyu mrembo. Nyi watu si mmenitesa. Hatima inaweza kumpata, sindio? Kindly first of all make sure you want to subscribe to our YouTube channel, it's Sawa Media. Na pia tuza kuzungumza naweza kutumbia natukia wapi mtaa gani anajulikana kama nani au sio? Jaber, mambo. Wow. Yeah. You look so beautiful. Thank you. Black is beauty, our skin is melanin. Sindio? Yeah, we are proud of ourselves. Sindio? Yeah. Labda niweza kuambia watu naitwa nani? Okay, mimi naitwa Belinda Black Beauty. My real name Belinda Akini. Belinda Akini. Yeah, mimi ni mama wa watoto wawili. Yes. Of course, I have two kids. I have a daughter 13 years old. And the son is 7 years old. So I'm a mother with two kids. And you have a good body. Mtoto isisema uko na mtoto. Niko na watoto wawili. And I'm proud to be a mother. Kidogo basi wewe tu. I'm proud to be a mother because I can't deny my first child. Mm-hmm. Yeah. You have two kids, of course. 13 years and 7 years. Okay. Yeah. Wow. That's amazing. I'm shocked. Ngoja sauti tafadhali. I'm shocked. Mimi nilikuwa nadhani hauna mtoto. So, siri ni nini? Una maintain mwili vizuri? Nala vizuri na nyomaji vizuri hivyo. Unakunywa maji? Maisha songa, eh. Ehe. Hai, sasa mimi watu wangu wa TikTok wamesema lazima nikutafute na mimi nikasema ni sawa, nimeweza kusikia mtu wao. Labda unaweza Belinda, unaweza kutuambia Belinda alifikaje Mombasa? How was life? Okay. Mm-hmm. Kwangu mimi maisha yakuwa rahisi kwangu ni uwezo wa Mungu. Maanake nimeanzia maisha ya chini, nilikuwa naishi Bangla. Bangla. Mwenye najua Bangla. Nairobi. Ah, Bangla iko huko Mombasa. Oh, ya Mombasa. Eh, ukivuka feri. Mhm. Nyumba yenyewe ilikuwa za 2000, pengine ushindwe kunini, kulipa. Nilikuwa nimeoleka lakini maisha ilikuwa ngumu, nikafukuzwa, nikaenda kwa hiyo nyumba 2000 na mtoto wangu nilikuwa nalala kwa box. Sina mali pa kuenda. Nilikuwa naacha mtoto nenda kudanga, wasikia? Nenda kutafuta pesa huko town. Sasa nilikuwa na hiyo confidence mambo ya wazungu. Maneno mali nilikuwa nafanya kule. Si kule kasabi wasikia. Sasa kule mambo ya wazungu wewe utafuta mzungu uje. But nilianza na Waafrika. Ukipata Mwafrika hivyo hivyo. Sasa nilikuwa na chamtoto pale ndani. Amelala mtu ana miaka 3. Na chamtoto akilala kwa nyumba, asubuhi narudi. Naambia baba kii nimeacha huko. Akija na mpaka ameenda shule, amefunga mlango. Sasa ni Mungu maanake siku hiyo nitafika mali kama hiyo. Hivyo hivyo 21, 20, 22 hivyo hivyo. Tuta kawa mkubwa, nilikuwa hata sina pesa kumpeleka mtoto shule. Sasa mali nilikuwa nafanya kule wazungu wanakuja wengi. Wale watu wa mali, watu wa meli. Kasabi pale. Sasa mzungu wa kama waitress ama kama mkuwa na danga. Ulikuwa na danga. Sikia kudanga. And I'm proud of what I was doing before. Ndio maana nikafika hapa. Siwezi sema I'm perfect, no one is perfect. Yeah. So mwenye anataka kunijudge shauri yake. Kama si kudanga singefika mali hapa. Sikia. Kwa wale ambao labda waelewi kudanga, labda kuna wengine ambao wanaweza kutuku kubangaiza. Sasa msichana wataelewa tu. Wataelewa. Eleweni tu kwa kudanga, kubangaiza. Lazima utafute lazima utafute hela. Ndio utafute pesa mtoto wale, mtoto akule. Imagine ukuwe ni mama una mali pa kwenda maisha yamekuwa ngumu. Sasa nikasema wa Afrika anaambiwa hii mali yako ni ya wazungu. Sasa wazungu wakija wale wa melini pale, wakija naambia pale unaambiwa wewe wageni wakisha kuja 1 2 3 onto a max trade go. Mimi na ndio zangu nilikuwa na kwanza kupita pale napata mzungu tuweza spend time ya yeah. 1 hour mpaka 2 hours nitakupa pesa ngapi kwenye clip company nakwambia 5k 10k $100 nini hivyo hivyo nikafanya. Sasa chenye nilimtoa pale wasana walikuwa wana wivu, mbona Belinda kila saa maana mimi nitakaa mzungu aje aseme nataka huyu. Nilikuwa najiamini manake si mkorogo. Nikikaa mahali wenye nini wenye mkorogo wataenda pale lakini mimi mwenyewe nitapata. Sasa siku ya mwisho yenye nilitoka pale nilienda mahali kuna mzungu alikuja akaniambia amenipenda. Pale pale sikujua ana pesa mimi namwenda yule kumbe yule anapenda. Kama mwenye ana pesa ndiye amenipa, ameniambia nikae naye. Sasa kutoka pale yule akaniambia akanipatia karibu $150. Sasa wasichana waliona vibaya. Nikafungiwa kule kabisa.
nilibembeleza nikawa sina mali pa kwenda, nimeenda kwa nyumba ya Mikindani nimegura. Mikindani ni expensive. Ndio mara ya kwanza kwenda huko, maana yake nimetoka Bangla, nikasema niende Mikindani. Sasa Mikindani nasema nitaanzaje? Maana imagine umeingia kwa nyumba ya 5000 hivi na ndio unaambiwa fanye nini? Unafungiwa na binadamu. Ha, nikasema sitaluzo. Nitajaribu mpaka nifanikiwe. Sasa ikawa Disemba, nikawa naenda nafukuzwa, nachekwa na wasichana. Sasa nikawa sina cha kula wala cha kufanya, nikajipa morali, nikaanza huko Ukunda. Sasa nilikuwa naenda beach, yani sio kama Ukunda, natoka kule Ukunda naja huko nasikia, natoka town kule Mikindani kuvuka, navuka huko, sina cha kukula na cha mtoto hivyo na mwenzake. Sasa nikikuja nalala kule kwa bench, maanake huko nyumbani huwezi vuka saa 5 feri. Sasa unakaa kwa bench, wasikia, unakaa umepata, hujapata mtu vipi, utakaa mpaka asubuhi, ikifika asubuhi uenda. Sasa nimefanya mwezi mmoja, lakini nilikuwa napata saa zingine sipati. Ndio nikaenda kwa club nikapatana na mtu wangu. Na sikumtongoza, sitongazengi wazungu, ni ngumu. Baadaye nikienda hata nikipita utasema huyu ana dawa. Si ndio? Maana kila kitu ni kuweka Mungu, hata Mwenyezi, hata mwizi yuenda kuiba. Enyewe ni kosa, lakini akienda pale wafanikiwa yapata pesa. Mungu yakupa ile time ubadilike. Wasikia? Sasa nikaenda kule, yule mzungu akaniona, alikuwa na msichana. Wasikia? Akasema wewe, I love this lady. Nikasema nitakuja hapa kwa meza yako kwanza. So ukakuja Vanessa, ulikutana na mzee Ukunda huko. Hapa. Hiyo siku labda unaweza kumbuka ilikuwaje? Tanduri. Waje mpaka ukakutana naye. Haya, nilikuwa na give up kwenda. Maana yake nimechoka, maisha ni ngumu. Sasa huyu mtoto wangu yapenda kombe, anambia mama wanaenda, siku nyingine utafanikiwa, utafanya usiku. Ambaye yeye yajua ni kazi gani. Yeye mama yaenda kutafuta yarudi. Nikitoka yaniombea, kiamunga kuna siku ni mtoto wangu ajaniombea. Yule kijana miaka 7 yaniombea. Hiyo siku akaniambia, akasema mama, utapata dollars nyingi. Mimi naomba upate mzungu. Nikamwambia inshallah nitapata. Kwenda naingia najifanya nenda chuoni, maana kwa kuna mzungu unajitembeza unaenda chuoni. Asikia kama atakunoki. Bas uwezi enda kumharibia mwenzako shughuli yake. Lakini ukijipitisha akikupenda, twende nalo. Yo, you don't mind. Ni kosa lake. So siku alikuwa na msichana. Alikuwa na msichana, by the way. Yeye siku alikuwa na msichana. Mungu alaibi. Tanduri. Alikuwa yeye Tanduri. Maanake najua mtu akiwa na msichana. Ulifanyaje dadangu? Sikufanya lolote. Nilipita, nimeingia saa moja moja. Nikasema acha niende msalani nijisaidie. Sasa kujipitisha huko ndani namuona. Anaambia basi uko na mtu, mimi siwezi kuja hapo. Kama una mtu ni ngumu. Anaambia sasa si walikuwa washelewana na yule. Sasa ikabidi wameharibia, yani hawajaelewana. Yule alivotoka chooni akamwambia yule, siku chake napenda huyu. Akamwambia sasa unanipenda lakini aturuhusiwi ukiwa na msichana kaa na huyu. Akasema ikabidi yule agure alipokuwa atoke, yani anambia basi twende place nyingine tukae, kama ni nje kule. Tukakaa tukaongea, akamwambia nikulipe shilingi ngapi? Akamwambia no, sitaki pesa. Mimi yani kuongea tu. Akamwambia mimi hata napenda pesa, but hiyo siku nikasema mimi sitaki pesa. Mimi nimekupenda, kama utanitimizia chenye nataka ni pesa. Akamwambia si mimi wasana nadhani ni pesa. Akamwambia si wote ni pesa. Mimi kama tutakuwa utanipenda ni sawa. Si mambo ya pesa. Huyo akamwambia sawa. Kwenda hiyo tukalala naye kwake, hatukufanya chochote. Tuongea kama wapenda. Akamwambia akanipa pesa karibu 20,000. Akamwambia sitaki pesa. Wasikia? Sasa kitu kinaniambia usichukue pesa. Nikamwambia sasa imagine sina pesa, sina unga kwa nyumba, nasema sitaki pesa. Kumbe huyo alijaribu. Akasema sitaki pesa. Akanifanyani, akaniambia basi kama, nikamwambia mimi simu ndio sina. Kama sina simu, naomba uninunulie simu. Tukaenda mpaka Carrefour. Hapa akanibaya simu ya pesa nyingi, by the way. Akanunua akashika maka. Mtu sijapata mzungu mwenye anajitolea hivi. Siku nyingine akaniambia basi twende kwako. Tukapanda matatu. Paka wapi? Mikindani. Akajua kwangu ilikuwa ni room moja, yani ile kubwa, lakini si kubwa vile. Ukipita manake vilikuwa na viti vingi. Yani waruka. Nyumba ndogo. Yani vitu vingi lakini waruka. Akaona akasema we itakuwa ni ngumu. Hata nikurentishe nyumba huko. Tafuta nyumba, nikapata rafiki yangu mwingine akaniambia, akaniambia basi fanya hivi. Uniambia kuna nyumba mahali kama iko njoo. Nikaenda huko niko na nyumba, akanilipia pesa, yani ni Mungu akanipa mwaka mzima. What?
ushaiona. Nyumba ume ni rooms? Ni one bedroom. Sasa nikamaka huyu naye. Sasa ndio maana mimi wao ukiniona naimba, seti najifanya naiga. Maneno alikonitoa Mwenyezi Mungu. Binadamu angeweza nitoa. Askia amenitoa mbali. Vitu venye nilikuwa nafanya sifanyi. Hata sasa hivi mtu ananiambia niko na 10,000 sijui ngapi. Maneno yani naona kama mbaya, maneno kama ni pesa napewa. Askia sasa zile vitu zikitoka kwa roho. Sasa alikuwa amenikodisha nyumba. Mara hiyo hiyo yataka mtoto ajasome kwa maneno kwangu mimi maisha ilikuwa ngumu, ilibidi mtoto wangu niregeshe bara. Niregeshe bara, maneno sasa alikuwa shazoea na yule mkubwa wake alikuja December. Sasa alikuwa sasa haezi kaa peke yake vile alikuwa anakaa peke yake. Nataka sasa aende kwa sister yake. Sasa kabili nimpeleke bara, nibaki peke yangu na danga narudi, na danga narudi. Sasa venye nimedanga mwezi mmoja, huyo akasema yataka mtoto. Amuone. Nikasema ah basi mapenzi kweli. Nikatumana fea mamangu akaja na mtoto, akamweka mtoto shule, akalipa mwaka mzima, akanunua vitabu. Hakuna chenye yeye hajanifanyia. Sasa ukiniona nalia. Mungu ametutoa mbali, hata sitaki kusema. Maana kama si Mungu sijui ningekuaje. Alafu maisha imekuwa ngumu, naomba msaada hakuna. Ilikuwa hata kukula kwangu ilikuwa ni shida. Nilikuwa naishi ile maisha ndio nilikuwa naishi. Nilikuwa nimeoleka lakini nilikuwa ni taabu. Ukitumia waumiza hii sukari ilikuwa kote imeshaje wapigwa. Jiko ilikuwa ni zile jiko zenye zinaanguka nguku ukipiga unachome. Yaani maisha ndio taabu. Nataka subra. Sasa kumbe Mungu yaweza kukuweka mahali ama Mungu yaweza kukutoa mahali ana sababu yake. Kutoka kwa ile ndoa sikujua italetea baraka. Tena nashukuru Mwenyezi Mungu. Saizi mimi na biashara yangu na nyumba yangu sina stress. Nikipata mboga lakini maisha yangu yabadilika na la mboga na lomena madharau sina. Niko vile vile na la kila kitu githeri nini. Niko simple. Naweza kuwa na pesa na waona napanda tu tukaa. Nimekuwa mgonjwa hata hivi mwana anacheza nimekuwa na ugonjwa tumbo limenisumbua kwa tumbo. Mtu wangu amekuja sasa atajakuja. Alikuja last week from Mane. Yuko around. Yuko Wow. Hata amenitibu, nimekuwa mgonjwa niko na group kwa tumbo. Imenisumbua. Sasa nikilia nalia vitu vingi. Huwa naenda diani na tibiwa. Ametoa hizo pesa zote. Basia akanitibu mimi. Yeye anipenda kweli. Hata kama yuko mpenye yuko, hatujaoana bado, ni papa kikazi na yeye anipenda kweli. Nikitaka pesa yeye anitumia, nikitaka mahitaji yeye anitumia. Na ndoa sijui nitakwambia nini. Ndoa ina changamoto, leo kuna huyu. Na hata kama unapitia magumu, ukeka mbele. Na hata kama kuna mtu anatumia dawa ya kuangushe, maombi yaweza yote. Askia, hata tukua saa zingine tunakosana na mtu wangu kwa simu anaambiwa hivi, achana na huyu. Na nikimwambia niko na shida yatuma. Hata alikuja hapa tukakaa hapa Jumatatu tulikuwa wote. Akanipeleka hospitalini, jana tulikuwa hospitalini. Nimekuwa na shida ya tumbo. Wenye wananiona kwa TikTok wananiuliza mbona niko na mimba. Si mimba, niko na shida ya tumbo, ya fura, ya rudi hivyo hivyo. Ukiona utadhani ni mimba. Sasa nikilia, nalia mahali penye Mungu. Mungu amenitoa kubangaiza. Mungu amenitoa ile maisha ya taabu, ile ndoa. Askia. Na bwanangu aliyekuwa anayenitesa, yuwajuta, yuwajuta. Ndio nasema wanaume. Yuona haya mwenyewe, haezi. Alikufukuza kwa sababu alimfanya madanga. Hata mahali pa kulala yuashindwa, hajui alale wapi. Yuacha tu magari street. Yuacha magari kiboko kiboko. Na alinitesa, alikuwa ananiambia wewe si class yangu. Hakuna cha class. Mtu akikupenda amekupenda, wasikia. Nimeteseka na watoto. But I'm proud of my, mimi hivi najiu. Yaani hata niko sawa, naona niko sawa. Sijakamilika. Sija kamilika. Na kwa mambo ya Mungu hakuna siku yenye nitaenda kwa mganga. Na si eti kwa waganga sijajaribu, nishajaribu. Lakini niliona kwa waganga kuna faida. Ile harakati ya kutafuta wazungu kule kule, nilipata mzungu akanipatia 100,000 huko kwa sabi. Wasana wakajaribu, wakajaribu, wakajaribu venye na ile nyota.
yule akawa anipatia pesa akaja kwangu tufanya raha. Sasa mtu akaambia wewe enda kule utafanya nini? Huyu manake huyu alirudi kwao. Akinini hivyo atakuwa anatumia pesa. Na mimi imagine nikaenda kwa mganga kila kitu inalipikana. Hata naweza yale ana takifu itatokezea. Sasa nilisema siwezi jaribu. Hiyo si hizo vitu zenye alinunulia ilichomeka, nilipata madhara. Kwenda kwa mganga pika. Pesa zenye aliniwekea kwa account zilisha manake ugonjwa. Mara umepigana na mwenye nyumba, mara nini, wasikia. Sasa huyu sikumpata kwa dawa. Ni magoti niliomba Mungu. Na Mungu mwenyewe pia alinisikiza. Maana yake nilikuwa na imani ipo siku tutafanikiwa. Wasikia? Ipo siku. Nimedanga miaka miwili 2022 3-4 miaka miwili. Sasa kugura huku, kumbe Mungu hakutaka nikae kule Casablanca. Kumbe Mungu anaweza kukufukuza mahali. Kume yokuwekea mali, kitu mali nzuri. Nilikuzwa kule nilikuwa nalia nimekonda, napiga magoti. Mwenye akiniona mwenye Casablanca akiniona, wanifukuza. Jamani. Nikona, hiyo alikuwa wanifukuza. Maanake wasichana wamesema, Belinda atolewe. Belinda, maanake mimi mzungu akiwe kule. Na mimi niko huku, unaambiwa mzungu akiwa kule, kama alipenya huko si. Yaani malipenya ulikuwa, utakata kama iko kule. Sasa mimi zile zangu zilikuwa ni kudance, dance floor. Sasa zile vituko vyangu itafanya yule mzungu anokiwe kumbe na mtakaungu. Maanake nikiketi na mtakaunga na hali yangu mzungu yule ataniona. Sasa mpaka nisimame nakwambia nifanye vituko vyangu pale pale. Kwa yule azungu, yule mzungu aseme ni mzee. Na vituko naweza we. Nifanye uone. Fanya nione. Fanya mzungu si yuko pale. Mimi na live. Hata nishinda. Nani usiumie? Ah, siumiani. Nani kikushika? Pale unafanya hivi. Wasana walikuwa wananiopa maana yake nikishika mzungu wangu hizi kutongelea. Si wazungu wako hapo kuna kiti. Acha nifanye jambo. Jambo nifanye. Mganga ni yako. Keti nikwambie. Ni keti hapa mwanzo. Keti hapo hapo. Aonekane. Sengesha nyuma kizuri. Wazungu kutafuta wasema iko hapa ndani. Uko pale na mtu wako. Na sana walinitambulia wako hapo. Nataka nifike ndio nipate unga. Kupata unga si rahisi. Sasa nikishika mzungu wangu hivi. Usilete mkono maana yake nitakuzaba kofi. Nasikia. Ndio kuna bakofi ya Mungu. Na nikikuachia. Wanajua watu wa Casablanca. Na kushika na nywele. Nakwambia tukose wote. Ukisema unang'ang'ana. Mwenza anasema kama Belinda nang'ang'ana naye afadhali Belinda mtoke sote. Alafu si unajifanya una nguvu. Mimi nakungoja pale nje. Maana kwa sasa nina mtoto atalala nje kwa nini? Nimemtangulia wewe. Alafu nataka unimalizie. Tutamalizia maana kwa vita niko tayari. Napigana si kidogo. Nasikia. Napigana ya Mungu anajua. Kupigana? Napigana. Nitakupiga mpaka hata utasema huyu naye chizi kweli. Na bosa ataingilia. Bosa ataingilia. Nasema ni mche ni vita vya nje. Sasa waliamua wakanyamisha. Huyu danga hapana. Mwenyewe pia akasema sasa Belinda afukuzwe. Imagine umeingia nyumba unadhani sasa umetoka zile nyumba za matope, unatolewa zile nyumba za matope sasa. Na shilo sasa nitarudi kwa zile za nyumba za 2000 yenye mvua ikinyesha maji hivyo. Inaingia kila kitu kila na box hivyo. Sasa waona venye Mungu ametoa mpaka zile vitu zenye niko nazo. Mzungu alisema peana hizo kila kitu. Peana hata kama ni sister hapa hata kama nani au mtupe. Amenunulia kila kitanda nini kila kitu. Paka hata Afrika sina haja nao. Wasikia? Si maana yake hakuna Mwafrika mwenye angeniweka kwa. Wasikia? Hakuna Mwafrika mwenye angeniweka kwa hili life ambayo sasa. Kumbe Mungu alitaka niende mbele nisonge mbele. Asikia. Na nimeridhika nimetulia. Na ukipatiwa chance ya kudate Mwafrika tena, utajaribu? Ah, siwezi. Mimi Mwafrika hapana. Kwa nini huwezi date Mwafrika tena? Nimejaribu ndio hapa, nimejaribu ndio mara mbili imenishinda siwezi. Siwezi Mwafrika mimi. Maana hata Waafrika watanikoroga akili. Sasa anikoroge na mimi mwenyewe nishakorogeka. Nishakorogeka na nini? Walinikoroga nikasema hapana. Siwezi Mwafrika. Sikatai lakini Waafrika wanatabu. Waafrika nimejaribu nimeza na Waafrika lakini nikasema nitulie. Fadhali nifanye biashara yangu dada, nitafute kati kibanda, nijenge hata kama ni nyumba ya udongo nikae na mtoto wangu.
maisha ndio imeniliza, yani nimelia sana. Na huyu mzungu akikubali akisema leo nataka kukuoa, nakubali. Lakini wazungu hawana haraka kukuoa mpaka kuangalia. Mpaka kupatia wazungu. Mtu ni mtu mwenye ukikaa naye mpaka umsome. Vitu vyenye wanataka pia ni tofauti. Kama una subra, uweza shinwa. Maanake huyu nilipompata, maanake najua kudekeza, nilikuwa nadekeza ndio nile. Pale uko pale na mafuta ya masaji unamkanda. Hata kama ana nguo akinyamba, wewe uko pale washuta wanyamba kweli mpaka matako hivyo. Nasema jamani, huyu harufu mbaya, lakini nitavumilia. Si wataka pesa? Belinda, you're so funny. Mungu alikuwa ananyamba aswa, ninanuka na hata jua hastuki amenyamba dafrao aniko pale na mafuta yangu na mkanda, najua kinyama nitakula tambuu. Fadhali kunyamba, my friend. Wazungu unafanya blow job. I know you understand what you mean. Nimefanya blow job. Unapomtu anakuambia fanya hivi. Nasemekana pesa ya mzungu kabla itoke. Unakuwa ushafanya kazi kweli. Nashukuru huyu huyu si mtu wa blow job. Huyu si mtu wa Bluetooth. I hope you understand. Bluetooth siju. Sim card mbili ama Bluetooth nyuma wa hapa. Oh, yeah. Ana hiyo tabia. Yeye alipenda hiyo. Inshallah. Unajua kuna yani watu wana kuna watu wanapata mpaka Bluetooth. Siko fungua boot mimi. Belinda, Belinda. Leo na cheka na mimi mwenyewe na feel. Na feel na sijui ni cheke sijui nifanye nini. Wewe hukufungua Bluetooth wewe. Bluetooth siko fungua. But kuna changamoto ilikuwa inanileta mpaka nasema napata mzungu anakuambia fungua Bluetooth nitakupatia red key na naacha. Nasema Bluetooth nikifungua jamani. Nitaarisha kweli. So wewe uko ifungulia mtoto Bluetooth. Sasa but wenye nilikuwa wanafanya nao walikuwa nadhani maneke Belinda anapata pesa ya kufungua Bluetooth, hapana. Maneke mimi kila kitu nilikuwa naweka maombi. Hata kuna kudanga nilikuwa naomba bendi wewe. Wale ambao wale Bluetooth ni huko. Ni huko yani huko nyuma huko. Si kufungua. Kuna sehemu mbili mbele na nyuma. Yeah. Sasa ni huko nyuma ndo wanaita. Sasa ninaambia wasichana wasijaribu sababu ndio mtu akuone uko na mzungu ufungue Bluetooth. Mzungu mwenye anakuambia ufungue Bluetooth akupendi. Mzungu mwenye anakuambia nitumie picha ukiwa uchi akupendi. Mzungu anakuambia unifanyie blow job akupendi. Blow job hapana. Tuwapendana, blow job ni ya nini? Kazi ya utoto huo, uchoga huo. Watu wasifanye hivyo ndio nionekane na wazungu. Wazungu ni watu wabaya, kupata wazuri ni wachache. Na kupata mzuri, pengine ile kuhangaika kwako, pengine ulikuwa upate mzuri, lakini Mungu akikupangia. Kama huyu amenijaribu na njia nyingi, na nikaudia sifanye hiyo, sifanye. Nilienda kudanga, lakini ikakuja mambo mengine, si kudanga. Wadau umesikia? Bluetooth fungeni. Na wafungeni. Mademu wafunge Bluetooth? Hapana. Wazungu wana vituko vingi sana. Bluetooth hapana. Massage saa hata akinyamba wewe kanda tu na nyambe. Kanda na nyambe. Hata ukikana mdudu wewe kanda finya tu. Bora pesa utapata. Akikwambia mdudu wake finya na pesa itoke. Au sio? Katika rakati zako za kundanga zile enzi kuna kitu labda mtu ashaye kwambia ufanye ukasema isiwezi nikafanya ama ukafeel huyu mtu ananionaje? Okay, katika harakati za kudanga kuna kitu nilifanya sikuwa ifanye iliniumiza. Nilikuwa napenda watu weupe sana. Sasa hapo nilikuwa sija migrate huko ndani na langa hapo nje. Sasa nikapata Marabu akaniambia twende. Shingapi? 3,000. Akasema nitakupa 5,000 pale majengo. Kumbe huyu ni mtu wa bangi, mimi si mi bangi. Yaani mimi sijaenda kule sababu ya
bra mimi na sababu yangu nasikia sasa mimi ile 5000 mimi nikakubali kwenda hataki kulala akanitolea bangi gogo mzima nivute sijawahi vuta ile mapanga nilikula ile mapanga nilikula hata shilingi sikutoka nayo akaambia wewe kwani wewe unadhani una nini una phone na watu weupe wewe una venye umeingia box uko na karatasi ngamia sina karatasi sasa karatasi ni kumbe ni simu kumbe alijua na simu ya maana maana yake kule ukienda ukiwa kwa gari ukienda huko hapo nje simu zako unaweka unapeana kwa mtu ukija simu utachukua maana yake kuna mtu atakuchukua kumbe ana dua target ile simu yako sasa ile yangu akuona nikipeana akwambia nilipiga kipiga nilichapa tukaa nini bure lakini chenye limishinda ndio nikamwambia baba utaniua na Mungu akanipa nguvu hiyo bluetooth nilifanya blow job hapo hapo kulala hapo hapo bangi nilivuta sijui ziliingiaje kwa mwili hapo hapo na panga huyo mtu hata nikimwona anasema Mungu na usiku nililia nikasema yani nilikuwa na mtoto ana miaka 3 na nimemwacha amelala kwa box nimemwacha amenakutafuta pesa shwari na nyumba zenyewe ukinini mapepo nini pepo nini na nini upepo na cha mtoto huwa anatoka saa 12 baba mko kishakula wewe lala nilijua nitakufa hiyo siku sikujua nitakuwa mzima nasikia nilivuta bangi alinivutisha malaike fimbo kuna panga na dua nilikuwa napata tena panga ni kupiga kofi na kuna kulia alafu majirani pia anasema ukilia hii ndio kazi yangu usiniharibie lakini kumbe ukiwa na Mungu Mungu analinda watu Mungu alinini na yasema yataka mtu nilipambana na yeye nikasema mtu utafanya utaniua sasa asubuhi sikutaka hakutaka nijue ile mlango wangu akanika drag na pesa zenyewe nilikuwa nazo kwa simu ile simu ya button ali withdraw tuaseme eka pin yako yani wewe umeenda kutafuta pesa wachukuliwa pesa zako pesa zangu zilienda ali bure bila kulipa wasia umetumba yani mtu amelala na wewe bure imaji pesa zako zenyewe unapanga hata angalau ununue mattress mtoto wako alale hizo elfu kumi zote zimeenda amekuwekea vitu kwa nini nilikuwa hata hiyo siku sijui nini ndio akanitupa mahali nikajikuta asubuhi na nguo fupi hiyo siku nilisema sitaepo nguo fupi ndio nilikuwa nikienda kudanga na vango zingine nikitoka na mtu na vazi zile nguo zenye za jana sivai nguo fupi ikapatikana nimelala kwa barabara but nili continue maana yake atafuta ya choki ukichoka na wewe ni mama mtoto anataka si unaenda sasa hiyo ni ya barabara niliacha nikasema mambo ya wazungu na dini na wazungu hiyo company mtu atakupatia 10,000 company hata bila kulala na wewe nasikia hivyo hivyo simepitia nimepitia ndio maana ile nyumba yangu ile baba yo baba ilikuwa za familia kupigia simu sina familia wote wamenikimbia kuna janani mama wala sina baba na mama na wote hakuna mwenye alikuwa anashughulika na mimi msaada nilikuwa sipata msaada tapata nani jamani atakaye nipa msaada nani napitia changamoto nasikia sina mbele wala nyuma mtoto naye yuataka utafanya aje na ngombe usijaji mama ambaye ana watoto yualisha mama atafanya kila kitu mtoto ale hata kama yuendana nani mama atajali mama atafanya mtoto ale nashukuru mtoto wangu yasoma vizuri yuala anasema mama siku nyingine hata hezi lala bila maombi anajua tulikotoka anasema mama atakulia gari hata nikilia yanitoa machozi sema babu umetoka shule waniulizanga mama kuna kula hujaomba anajua maombi kila haezi kula yule mtoto bila kuomba na haezi lala bila kuomba tumezoea ile maisha ya maombi maana kitu tulikuwa tuna mali pa kutumilia basi huyu Mungu sipi ningekuwa wapi jamani
mtacheni niwe hivi hivi. Jamani msijudge. This is my real life. Nimepitia. Ndio mtu afike kiwango na saluni yangu nini na nyumba yangu sina sike. Msijudge watu by the way. I'm shocked. Sorry. It's okay, I'm okay now. At least say you are happy. For the map. The Lord has done it. The Lord has done it finally. The Lord has done it finally. Finally. I say the Lord has done it finally. Finally, finally. The Lord has done it finally. Finally. The Lord has done it finally. I'm going to go to the house. Usiwe sema mama mbona nilikuwa natesheka ulikuwa huko. Wewe wapende. Hata kama mtu alikuwa anakutaki kama ulikuwa huna. Ukipata muonyeshe kuwa Mungu anaweza. Wasikia? To make it worse. Mimi nimeita mpaka mwenye nilikuwa nakaa naye. Alikuwa bwanangu by the way. Nilitoka kwa ile ndoa ya kwanza. Nikadhani ile ya kwanza ndio mbaya. Kumbe ile ya pili ndio ilikuwa worst. Maana iko wa pili yani afadhali wa kwanza. Nilikuwa nimeenda kuonekana mtoto. Kume niliteseka kwa ile ndoa ile ya mtoto. Maana yake kipigo wewe. Mbona anajua yeye yule alikuwa ananipiga. Na ni mtu wa chuma wewe. Alikuwa akija ni mbio yani hakuna siku yenye utanua hata shilingi 50 mbaya. Utanunua wapi? Ndio kupatia hata ukipiga yeye ndiye afanye budget. Mwanaume mwenye ananunua unga. Mwanaume alikuwa ananunua unga. Ananunua kitunguu, ananunua tomato. Anajua tomato shingapi. Utamwambia nini? Hakuna siku yenye nimekaa na huyo mwanaume. Wasikia? Akasema chukua hii 100 ununue. Yeye ndiye anakuja analeta. Okay, mafuta yako ikiisha atanunua. Eh, atanunua. Kuna wanaume wako hivyo baadhi. Yuko pale pale. Simu yako hata kama ni ile line ya kitambo, anakuambia hebu jeweka ile simu yako umekaa bila kutumia. Unataka kujua yachokonoa. Akina nani wamepiga. Sasa utapigwa, pengine atumie mtu please call, pengine alikuwa ex wako kitambo, na sema huyu naye amenikumbuka, yuwapiga. Hapo utapigwa nakwambia. Sasa hiyo siku yenye nilitoka, ilifanya nitoke, niende nipangishe nyumba. Hiyo siku nilikuwa napanguza tu TV. TV ni ya 32 inches. Kumbe hizi vitu za dunia ni za dunia by the way. Maanake vitu zake na venye mali penye Mungu amenieka, hata siwezi dharau mtu. Ile TV ilikuwa 32 na ninunua ilikuwa yachanga pesa yanunua. Hata nikamwambia mimi napenda venye napenda maendeleo. Nunua chukua pesa ujenge nini? Akawa kanunua TV. Sasa ile TV, Sandia TV ilitoka by the way. Na huyu mtoto alikuwa anapenda kusema. Nikasema, yani yeye yafurahia nikipigwa yeye ajui mtoto wangu. Sasa tukasema na sasa huyu akisema sindapigwa. Sasa nikikaa yanikumbusha. Wewe ulivunja TV ya wenyewe. Sasa wewe ndio utapigwa vizuri. Mimi sipo. Nasema sasa weza, wewe dula nini mbaya wewe? Na yasema, nikajua huyo yuko karibu kukuja na vile yanipiga. Niligura, hizo vitu niliziuza. Kama ni unga nilipeana, nikatoka kwa hiyo ndoa. Lakini nilipofanikiwa, nilimuita mpaka kwangu. To make it worse. You called your first ex-husband. Yeah. Kwa nyumba yako. Hajajua. Hajajua venye Mungu yatenda. My second. Second husband, nilimuita, nikamwambia njoo. Your second husband? Za, nikamwambia njoo, kuna curtains nataka unieke, maanake ulikuwa unapata ile oda ya curtains, njoo unieke makurtains. Lakini ile nyumba, si yangu, mimi ni mfanyikazi pale. Sasa njoo, mwenye nyumba sijui mtaelewana ngapi, pesa ya kaja, akatoka kombani, yeshi kombani. Akatoka kombani, akaja huko, nikamdirect. Akaeka, nikamnulia surprise kikombe yake, akikuja kunywa chai. Wewe unatutaje kisoko hivi? Ah wewe.
Sasa zingine ufanye vitu ujue, ah, nikamnulia special by the way, I can't lie. Nikamwambia kikombe special nini hapo. Tena nikamwambia nanunua hata mwenye nyumba. Nikamdanganya nini ya mwenye nyumba hapa juangi. Ni huwa hataki mwenye hataki mtu atoe, yani mwenye nyumba. Nikilinunua ile kati ya family bread. Nikamwekea kwa meza akala. Kama uko sawa, kama waweza kuoga, nenda kaoge, sawa nitampatia, kama utapikiwa upikiwe. Baadaye nikamwambia, nikamwambia msala mwenye nakaa naye. Muulize kama uko sawa apewe kitu ama kule. Akauliza kama uko sawa. Mkate yenye hata kwake tulikuwa tununua mkate kama hiyo. Alikuwa ni kati zile za 15 za nilisikia. Nilikwambia ndio ina majaribu, kuna mtu yateseka. Kama nilikupenda venye huko inafu nipende. Akala akanywa kashangaa yeye nyumbani. Sasa ikabidi niambie msana wangu, niambia we. Sasa nikamwaibisha mbele ya msana wangu. Hii nyumba ni yangu. Hii nyumba ni yangu. Mimi si mfanyikazi hapa. Hii nyumba ni yangu. Kwa sababu yani amekula mpaka yataka ateme zile chakula. Anambia kwa comfortable. This is my house. Umesema ex lazima aibishwe. Aibishwe. Alinitesa. Yaani kuna mtu anaweza kukutesa ukifanikiwa mpaka haja jioni. Yaani wale wenye wanakutesa ama wanaongelea vibao usiwa block. Waeke karibu ndio wajue. Alafu kishawaeka karibu unawalenga sasa. Yaani ile pate ni uambie Mungu yupo. Si ningekuwa na roho kama yako. Ami na hiyo roho. Nilipanga naweza mfanyia vibali nikasema haina shida maana yake hapo mtu ana roho. Na si date mafrika tena. Mtu kama huyu hata sijui ilikuwa ni shetani gani nitani. Sasa akanya akakula vizuri. Si tulielewana 1000 nikampa zaidi. Kamba sasa jana mimi nimsimulie kama nikusimulie wapi. Kama nani? Unajua njia my friend. Fuck off. Fuck off. Kwanza nikamwambia aende kwa ile room, leta ile kiti upande niweke. Kuona kwa hiyo room, kitanda yenye hata nilipenda alikuwa hata yalala kwa mattress. Hana hata kitanda. Kumbe wewe mapenzi ya zaua. Love can kill and I swear never to love. Paka nilipata mtu ndio nikapenda. Nilisema sitawaipenda. Nilichukia mapenzi, nilichukia ndoa. Nasema ndoa hapana. Kama ndoa ni hivi, nibaki kule mimi na jamuni. Maneno ndio yaweza kukuangaisha. Sikia, sasa mimi nimepitia hali yangu we. Hali yangu imekuwa mbaya. Sometimes najua Mungu anakupitisha kwa hali fulani. Ili ukipata kitu kizuri unajua kukitunza. Hata kama ukipata kitu kizuri nimekuacha. Ama uwe na mtu wa maana ametoka kukana. Awe mzungu amekuacha kupendi tena. Usi lose hope my friend. Maneno huyo sio Mungu. Mwenye amekuacha, Mungu amekuwekea mwingine mahali. Hata watu wasiende kwa waganga, sio wazunga. Hata huyu wangu aniache. Saa hizi ama kuna mtu niseme kuna mtu na nipende. Na malipa mnyapenya amenieka hapa. I can survive. Naweza survive, maana yake naweza liparate mimi. Life must go on. Tusijiumize sababu ya mapenzi tunaua mtu ama because of love. Tumezaliwa tukapata mapenzi yapo. Yana run dunia. Sasa mapenzi yote ya dunia, usirani mapenzi na vita ama vivu au sio? Unaweza kuambia wasana pale nje wenye wako na wazungu aje ama pia msana mwenye pia anapitia shida yenye anashindwa ata come out of it aje. Hapo unaweza kuangalia. Msana mwenye wako na wazungu akimpenda ni sawa lakini mpaka ajiangalie mwenyewe. Na Mungu asikuchukua kutumia. Mzungu akikupenda utajua mwenyewe. Atakupata mwenyewe. Na usiwe unamfuata mzungu aipa pesa kila saa. Wewe mwambie tu, alafu ukimwomba usimpe pesa kidogo. Mwambie kitu yenye inaeleweka. Si nataka pesa za wig, no baby my hair. Ataona wewe ni baby my hair kweli. Wewe ni vitu vya una. Omba kitu a baby kuna, yani dharura. Hii maisha unaona aje? Sinafaa niwe hata na nyumba yangu mahali. Inafaa kama huyu. Kamwambia jamani, mimi naomba biashara. Unaenda kwenye lakini sina biashara. Nifungulie angalau nisirudi huko kubangaiza. Nasikia. Maana nilijua ni watu wa kuacha watu, kesha nimekuacha. Utarudi ubangaize. Na huko kubangaiza kukesha kwa baridi siwajua ni ngumu. Nasikia. Sad, it's not easy my friend. Sasa angalau akikuacha una capital unaanza nayo. Na hiyo biashara yako ukeka Mungu pele. Acha Mungu kasa umoto. Hata kama ni mtu mmoja kwa siku, utakosa chumvi na utaomba. Wenye kuringa watasema huyu anaringa siku za pale. Ni neema ya Mungu. Mungu amefanya unang'aa.
si maneno ya binadamu. Maneno maneno ya binadamu haipeleki mtu mahali. Do what you are supposed to do. Usiangalie watu watasema nini. Be yourself. Usijifanye uende kwa nini unaenda una mali penye kwa anafanya kasabii watu wanakoroga watu wanakamatiti. Nasikia. Ayo, kama unajua Casablanca. Ayo Casablanca. Sit around town. We. Pale ni joto. Yaani weza vaa nguo kasema uende uvue ile nguo. Manake pale watu wanasema wanataka .com. Wakasema eh jamani sita mimi na mitumba yangu. Mimi nikaa na nilikuwa naenda na mitumba. Nilikuwa na sina pesa 1000 mimi. Mtoto anaenda shule utanunua nguo. Na mwenye anakupenda, na utapata mtu na nini mititi zake hizo zimesimama zako zimeanguka. Unapata mtu anasema no I want this lady. Kama nini? Unaisema vipi? Kama kubonsa alikuwa na confuse no. This one the black one. Ndio maana nikajiita black beauty. Because I love myself, I'm natural. And I'm not faking life. This is how I am. I'm simple. Unajua watu wengine wanasemaga eh kio ni mshamba zile dances zako Those are jokes. Na imefanya leo nimekutafuta ili mpaka nimesumbuliwa na watu ambao please tuafutie. Those are jokes. How do you come up with them? Like nini nakufanya unafanya mtu kama hizo? Okay, mimi that is you too. Eh mimi mtu akitoka tokea kitambo napenda. Tena nisipocheza nianguke chini naona niko sana. Nasema leo nipande wapi? Nifanye nini? Yaani nishazoea. Nisipofanya naona yaani kifanya naona napata likes nyingi. Maana yake nishazoea. Nisipofanya naona siko mmoja. So of course kuna wale watu ambao sometimes unakula for example kuna time uko mbele like wasiji wapi unakula basi ma eh jamani wao anakulaje huyo venye anachuna hiyo nini anakulaje ndivyo huko ama ni nini tu ile ni content I know paka watu wakuongelele bwana yawa it was kutrana watu wajue the real you Yaani fanye vitu vyenye. Sasa nikuulize nipendeze hivi alafu nianze kuzungusha mataka kama ile na mimba hivi. Nitapata like. Yawa. Bwana. Sera mos. Unajua unanibamba. Because the letters zenye ziko online na venye uko you're totally a different person. Yeah. You're very humble, very warm welcoming. Nimekuja umenikaribisha vizuri, nimekuja. You're so humble. Na hukujua ni mimi nilikuwa ni customer nakuja karibu jamani. You're so humble. Hivyo ndio nilivyo. Na nimezaliwa hivyo, nimelelewa hivyo kutoka kitambo. Hapo umehambo. Unaweza kuambia wale watu wanyona control online, unaweza kuambiaje? Of course ni kitu anapenda, kwa sababu unakaga tu hivi tu. 1,000 people have already watched. Nini have already watched. So what? Udevs ya kwa sawa. Unaweza kaambia tu nyoga na kuchukulia wewe ni mshamba nini ni bende mimi si mshamba. Hata ukiniona kwa bahari na begi na swim. Si mshamba. Unajua chenye nafanya. Najua. Ukiniona walinana nikipika wakasema huyu si atanguka kwa nini? Kwa meko. Na napika aje. Na nimekweli kunapika na kuna nini hapa mimi siko hivyo. Amazing. Na kuja jane zaka, na kuja tu na kitu najua nikifanya hii, watu watanini, watapenda. Masikia. Alafu, nina miguu zenye nikitwist utasema, utadhani mimi ni kilema, mimi si kilema. Kuna mna nisema mwana hizo kucha. Hizi miguu ziko hivyo. Yani imekuwa flexible, ndio nakwambia zunga kikapale niambiwe, onto wa mark, tulikuwa tunaambiwa onto wa mark ready. Sasa uko pale kasabi, unaangalia macho ya bonza. Maanake bonza yuapendelea. Utaona sasa pale wazungu wamekuja wa Mr. Round, utaona ina hesabu hivi. Sasa mimi na yeye maanake wale wasana walikuwa na after biashara wanapeana pesa 500. Sasa mimi sina ile uwezo wa kupeana hiyo. Nipatie biashara nikupatie. Niende mtu. Nabe aje kupatia. Sasa atakutoa kwa kiti aseme ah wewe umekimbia vibaya ndio amfanye yule signal. Yule signal ataenda apate na nafasi. Maana yake kule mpesa $50 $100 kwa siku waweza pata pesa nyingi. Kule mpesa maana yake umeenda na dollars si cash. Sasa nikuulize mimi nimekaa maisha mambo ya dollars. Mtena na Mwafrika saa ngapi atanipotezea tena? Na Mwafrika ndio walinigonga kitu yanikataa hivi. My friend. Nitakuwa na Afrika tena. Unasema sisi wenye tuko na Afrika ni kama hatuna future.
pengine hamjatendwa, mimi nishatendwa. Sasa ndio maana nikasema acha tu nipambane na hawa hawa, tuone nani. Kama nitapambana na hawa nipate kibanda changu, hakuna shida. Bora sijamwibia mtu, sijadhulumu mtu. Nimejifanya mwenyewe. Si ndio hivyo? Kabisa. Ambia mafans wako kitu. Okay, mimi nawapenda, mimi hivi ndo niko, niko fani, niko humble. Mimi si mtu wa kukasirika, na kama kuna mtu alinijibu vibaya, wenye kuwa naanza, nikamrushia madonge kamuuma. Naomba nisamee. Maana kile maneno ya watu pia ilikuwa mtu anakuambia, unaona venye unakaa mwanaume, long sleeve. Na sasa zingine si vizuri pia. Zinauma by the way, mtu anakwambia unakaa. Si vizuri by the way utukane mtu ukimwona social media. Body shaming. Alafu unaambia mwanamke kama wewe. Ujue amepitia nini ndio afike pale. Sasa msio watu wa kujali kutukana mtu huyu long sleeve. Mbona anakaa hivi sura mbaya? Hakuna sura mbaya by the way. Pesa izafanya. Wewe tunakaa sura mbaya, tuna pesa. Na Mungu akitupa jamani. Sasa si sura mbaya, hiyo black beauty wewe. Ni sura mbaya. Nina ngumu, ni ngumu. Wewe ndio kama mtu unaona ni ngumu. Mguu ni ngumu. Eh jamani, Ni hata mnanichomea jamani. Unakosa msana nipata fi mzungu, mzungu kweli mzungu huyu. Lakini kipo masole stock of course, ni kitu cha kawaida but yeah. You're very, you're black beautiful. Thank you. Mimi najiita Black Beauty. Ai. You, I wish ungekuja tu mumuone. She's very pretty, Black Beauty. Well, it was of course your Black Beautiful. Look, it's coming here in photocopy. Yeah. I'll see you. Mm-hmm. Thank you so much, Belinda, for your time. Okay, I'm so much happy. Thank you so much for sharing your story. Umenifanya nimefeel weh. This interview was really full of emotions, guys. And acha, let us not judge. She's very humbled. Emmanuel kama vizuri sana. Like siku anajota kama nitampata, but nimefanya hii because of you people, my fans. Si mnajua, unyesha wafanya team, Faith Brandy. And I really appreciate for your love and support. And we pray, tukuji arusi. Mimi hiyo arusi lazima nikanyage. Belinda ukifanya arusi na nikose kuja hiyo arusi. Utalipwa, inshallah. Belinda! Utalipwa, inshallah, kama itafanyika mpango wa Mungu. Najua itafanyika. Tunatoa spirit mbaya. Lazima itafanyika. Na hiyo siku tutakanyagilia mpaka ma ex wasikie kiwaru kinene. Utawaita mpaka kwa nyumba, mpaka kwa bedroom. Achana na yule nilimuita nikampatia mkate fulu akashindwa. Mpaka kwa bedroom chini ya kitanda. Tena tumtoe na rungu, tena kimbie. Lakini Belinda mtambajaru, utaje kisoko kwa nyumba. Guys, thank you so much for watching this interview. I've been your host, Faith Brandy, and kindly make sure you follow us also on our TikTok page, Faith Brandy. I'm so much privileged and I'm so really, really humbled to have this beautiful lady, Belinda. Go watch her everywhere on TikTok. On TikTok, what do you mean, Black? Okay. Najita Belinda Black Beauty. Mm. We follow. Nitumie like, nitumie gift, nikiwa live. Yes. Huwa sipendi kuingia live sababu ya matusi. Singia na leo tunaingia live. Leo tunaingia live. Na watu lazima tupendane. Let us reject bad spirit. Si ndio? Yeah. Na wapenda sana sana na tumekuwa same za Likoni. Same za Ukola. Yeah. Mala sata huko. Jamani naharibu, naharibu hatuko Likoni. Yaani kwa msa mala sata. Kujeni, let's promote her what she's doing saluni. Namba ya simu labda mtu akitaka kukupata hii mtu. Tena namba ya biashara. Maana hapa kuna watu wanajua kuna mzungu. Hapa wanaume. Namba ya? Uko tayari? Namba ya biashara. Hapa hapo kwa nini? Kwa? Mbui. Mbui. Ama inaitwaje akijaribu? Si mbui. Mkitaka kuja vipi, nitawapatia mni DM hapo, nitawapatia location ili mweze kuja mkafanye kutengenezwa nywele. Of course she's really being an amazing top, si ndio? Yeah. Yes, tukutane tena muda mwingine. Ni tena ni Faith Brandy, shukrani.